Na sasa wa mahakama unaendelea, nasema haki ni msumeno na kata mbele na nyuma. Na kampuni ya vyuma ya Devki inatarajiwa kuzindua kiwanda cha shilingi bilioni 30 katika eneo la Samburu, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale. Rais William Ruto atazindua kiwanda hicho kinachotarajiwa kubadili maisha ya maelfu ya wakazi wa maeneo hayo. Francis Mtalaki na maelezo zaidi. Katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi, kwenye mtaa wa Gora Samburu, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, kampuni ya kutengeneza vyuma vya ujenzi ya Devki imejitandaza katika kipande cha ekari 168.5. Kampuni hiyo inalenga kufungua milango yake rasmi hapo kesho baada ya kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto. Hii mimi taomba rais kukiwanda kama hii kama iko 10 kwa Kenya. Kenya hakuna haja ya hakuna mtu atakuwa unemployed, na Kenya hakuna shortage, hawezi kupata shortage ya dola. Lakini sisi nitakaoomba rais pia kufunga ile nakuja kutoka gambo, kutoka China na India na sijui wapi, Russia na hiyo chuma, funga hiyo. So kampuni ya hapa naweza napatia kazi kwa watoto yetu, sisi nabaki pesa yetu hapa. Mradi huu wa zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa sasa ina uwezo wa kuzalisha vyuma kwa 65% na unalenga kutengeneza angalau tani 500,000 kila mwaka. Hiyo 1500 ni Kenya, ni demand ya Kenya ni 1300. Sasa nafika demand ya Kenya 1500 ton metric ton kwa miaka. Sisi iko na option hapa kutangleza 1,000,000 ton kwa miaka. Rais William Ruto atafungua rasmi kiwanda hiki Ijumaa. Zaidi ya watu 1,000 wamejipatia ajira kufikia sasa. Kila siku trela kadhaa huingia na kutoka na vyuma vinavyoelekea katika sehemu mbalimbali Afrika ya Mashariki. Hili limebadili taswira ya mtaa wa Gora ambapo wanawake hujipatia ajira. Vijana wa bodaboda wakiwa chonjo kutoa huduma za usafiri. Watu wengi walikuwa na lia sana. Maneno ya insecurity, wizi ilikuwa mingi sana. Lakini kutoka hii kiwanda ijengwe, watu wengi wamenufaika, wamepata kazi, ambapo inawakipu busy, hawezi fanya nini, uovu yote. And then ukipata wamama pale nje, wanapikia wengine, wafanyikazi wa hapa chakula, at least wanapata nini, mkate yao ya kila siku. Ya pili, biashara. Biashara imekuwa sasa. Yaani biashara imepanda. Mimi sasa hivi niko na mwaka na nusu kwa kufanya hii kampuni. Tangu tunajenga paka sasa hivi niko permanent. Na nashukuru kwa sababu hata kuna vijana wengi sana sasa hivi wamenufaika na hii kampuni. Kando ya kubadili maisha ya wenyeji, kwa sasa kampuni hii imeweza kuajiri watu zaidi ya 1,000 na itakapozinduliwa rasmi baada ya miezi 8 ijayo watakuwa na uwezo wa kuweza kutoa nafasi za kazi zaidi ya 2,500. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Kinango, katika kaunti ya Kwale.